Asante. Nachukua fursa hii kwanza kuungana na wenzangu wote kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, alotuwezesha kufika hapa leo, siku hii nzuri, tukiwa tuko katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pili, nachukua fursa hii kuwashukuru nyote wanashauri moyo kwa kuwaita kwa muda mfupi. Najua mwenyekiti, kwa muda mfupi ndio mmeambiwa, lakini wananchi wenu mmewaita na wamekuja. Kwa kweli nimefurahi sana, asanteni sana. Lakini pia nakishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniamini na kuniteua, kwa sababu nyinyi mlinichagua kwa kura, lakini Chama cha Mapinduzi kinafanyaje? Kinateua. Maanake hata mngenichagua kama chama wangekuwa hawanitaki, nisingeweza kuwepo hapa, lakini chama changu kimeniteua. Kwa upande wa Zanzibar kikiongozwa na rais wetu mpendwa kabisa ambaye ni makamu mwenyekiti Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli rais wangu namshukuru sana sana kwa kunipa heshima hii. Lakini pia wanashauri moyo, kwa kweli nakushukuruni sana. Wakati nahangaika kutafuta kura, miongoni mwa majibu ambayo nilikuwa najipa moyo kwa 100% hayawezi kuniangusha, basi ni jimbo la Shauri Moyo. Si unajua mgombea unakuwa kama mgonjwa vile, unajitabiria kama dawa hii itanipa nafuu, dawa hii hainisaidii. Kwa hiyo mimi wakati ninahangaika kwenye majimbo yangu 9, katika jimbo ambalo nilikuwa nina tamaa kubwa ya kupata kura nyingi ni jimbo hili, na ninaamini nilizipata nyingi. Kweli sio kweli? Maana kura ni siri ya mtu, lakini naamini wanashauri moyo mlizimimina za kweli kweli, au sivyo? Kwa hiyo ndugu zangu, kama alivyosema katibu wa jimbo na mwenyekiti wetu wa jimbo na katibu wa wilaya, kwamba kikubwa leo nimekuja kushukuru kwa sababu siku zimepita kidogo, tumemaliza uchaguzi ule, lakini tukapata harakati za uchaguzi mkuu, mambo ya hapa na pale mpaka umeingia mwezi mtukufu. Kwa hiyo nikasema na mimi leo nimejikusuru. Kwa mpaka sasa hivi mwakilishi wa viti maalum niko peke yangu, lakini nimesema kuwa peke yangu si kigezo cha kutokuwakumbuka na mama wenzangu. Kweli sio kweli? Kwa hiyo mimi sina kikubwa, sijabarikiwa kikubwa sana, lakini hicho kidogo nimesema leo kila mjumbe hapa ataondoka na kiposho chake cha 25,000. Lakini pia kuna kilo moja ya sukari ya kutia lau kwenye chai pia mtapata. Mtapata na kilo moja ya unga. Lakini na kwa sababu tunataka tukaswali Idi bismillah, basi mtapata kanga mpya za kwenda kuswali Idi. Kina mama oye! Shauri Moyo oye! Kwa heshima na taadhima naomba mkipokee hicho kidogo nitachokuleteeni. Lakini nakuahidini mimi tutashirikiana kwa hali na mali. Najua tuna changamoto zetu nyingi. Biidhnillah, baada ya sikukuu inshallah nitafanya ziara nyingine mahususi, sasa hiyo ya kikazi, ya kuja kusikiliza changamoto za wanawake wenzangu wa jimbo la Shauri Moyo. Nikiweza kupita tawi kwa tawi ndio itakuwa vizuri, kwa sababu nataka kujua matawini kuna nini, matawini tufanye nini ili tuimarike kwenye wadi na kwenye jimbo. Kwa mamangu Bi Mariam na Bi Fatuma, majembe yangu ya Shauri Moyo haya pia nitakuja kukaa na nyinyi ili tuweze kuona namna bora ya kulisaidia jimbo letu la Shauri Moyo kwa upande wa kina mama. Tutashirikiana na mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Matar, Mheshimiwa mwakilishi Mheshimiwa Hamza, pia na madiwani wote tutashirikiana kwa pamoja, ukizingatia madiwani wengine wanawake. Kwa hiyo tutashirikiana pamoja ili tuweze kutatua changamoto zetu kina mama jimbo la Shauri. Kwa hivyo nadhani leo tusiseme sana, au sivyo? Leo just tukumbatiane, tufurahiane kidogo, na tumefurahiana kwa kweli. Nimeingia, mmenipokea kwa vizuri, nimepata moyo kwamba mnanipenda, mmeushauri moyo mkanipenda, au sivyo jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, nakupendeni sana na tuko pamoja. Tabia ndo yule yule, sijabadilika chochote. Tutashirikiana na tutasaidiana. Nitajituma kwa hali na mali kuona miaka 5 yangu hii siipotezi. Nifanye kazi, museme tabia hapa ndo alipoweza. Kwa hiyo tena mambo ya baadaye itakuwa ni mapendekezo na mapenzi ya mtu mwenyewe, au sivyo jamani? Lakini mimi nitajitahidi kufanya kazi
mimi ni binadamu, naweza nikaa na mapungufu yangu. Yoyote nitakayemkosea, na hasa Ramadhani tusameheane, lakini wallahi la adhimu, niko tayari kurekebishwa, niko tayari kukosolewa na nyie, na niko tayari kucheza na nyie. Ndugu zangu, tuko pamoja. Kwa hiyo asanteni sana. Baada ya kusema hayo, ndugu katibu, mimi nikushukuru kwa kuandaa kikao hichi pamoja na mwenyekiti wako. Katibu wa wilaya, nakushukuru. Maskini ya Mungu na majukumu mengi, lakini jimbo la 3 hili nakuona hujatoka, na naamini tutamaliza pamoja. Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli, huu ndio ushirikiano tunaupenda, na nilitoa ahadi kwamba wanawake wa mjini tuwe kitu kimoja, tuungane, tupendane. Mambo ya majungu sasa hivi shakta na kati, au vipi? Tukiendekeza mambo yana ataturudisha nyuma. Kwa hivyo sasa hivi tutashirikiana, tutashikana, tushikane, mwenye mapungufu tusameheane, hakuna mkamilifu mmoja tu. Kwa hiyo hilo ni sisitizo langu, tutaungana, tutakuwa kitu kimoja. Kila fursa nitakayoipata, basi huu mkoa wetu huu, hapa jimbo hili pia itakuwa ni miongoni mwa fursa ambazo nitakuwa nazitafuta, kwa sababu kwa kweli kina mama Shauri Moyo mmetulizana, hamna vurugu na mtu, hamna tabu na mtu, na kwa kweli mmeniheshimisha. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, asanteni nyote kwa kunisikiliza, na kutakieni Ramadhani njema, lakini nakutakieni maandalizi mema ya Eid inshallah. Mwenyezi Mungu atufikishe huko inshallah, tuweze kufika salama salmini. Asanteni, nawapenda sana kwa ajili ya Allah.